Mkazi wa Dar es Salaam Msamawa amekamatwa katika maeneo ya hospitali ya Muhimbili kwa madai ya kujihusisha na kuwatapeli wananchi wanaopata huduma kwa kujifanya yeye ni daktari. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma Aminieli Aligaesha amefanya mahojiano mafupi na mtuhumiwa huyo ambaye alijifanya ni daktari katika hospitali ya Muhimbili. Unaitwa nani? Naitwa Musa. Musa nani? Musa Mawa. Umetokea wapi? Mbagara. Mbagara. Saba saba. Saba saba. Wewe fani yako ni nani? Fani yangu ni ostadhi. Ni ostadhi wapi? Dini, ostadhi tu wa dini. Sawa. Na leo imetokea nini? Mbona umevaa koti jeupe? Nilikuwa nataka kumtapeli tu mama wa watu. Nilikuwa nataka kumtapeli tu mama wa watu. Eh. Kwa nini ulikuwa nataka kumtapeli? Nilikuwa nataka kumtapeli tu kutokana na hali. Na hii kazi ya utapeli hapa Muhimbili umeianza lini? Una siku ya sita. Una siku ya sita? Eh. Na ulikuwa nataka kumtapeli mama wa watu. Maisera. Maisera wodi gani? Nje pale, chini pale. Eh? Chini. Lakini sisi tumekuta wodini. Chini pale. Ulianzia wodini. Wodini ulikuwa unaenda kwa mgonjwa kufanya nini? Kwanza tu kumwangalia tu. Eh? Kwanza kumwangalia tu kama daktari. Ulitaka kumtapeli shilingi ngapi? Laki moja na arobaini. Kwa ajili ya kazi gani? Nilikuwa nataka tu nichukue tu mimi. Na umevaa koti ili umelishonea wapi? Hili nilichukua pale juzi kati pale kwenye ufuaji pale wanapoanika nje huko. Ufuaji unapoanika nje? Ulienda ukachukua. Na kitambulisho hiki ulitengenezea wapi? Kitambulisho kuna mtu alikuwa anakitengeneza hichi. Ni nani alikutengenezea? Jina lake simjui. Lakini si unafahamu alikutengenezea? Hapana. Kuna mtu tusikio nilimkuta pale maeneo ya emergency hapo. Maeneo pale ya mchuari pale. Ndio akawa yeye ana nini? Ana kutengeneza. Atengeneza hivi kitambulisho. Hapo mchuari. Hakuna mtu atakatoka navyo hivyo. Wapi? Huko na basikeli yake. Kwa hiyo mtu alikuja na basikeli yake akakutengenezea kitambulisho. Eh. Na mashine akaja nayo mundani. Ah, hapana. Hivyo nje tu kama mtu anatengeneza. Hapa Muhimbili mko unashirikiana na nani kufanya biashara ya kutapeli? Na hapana, sina mtu mzee. Eh? Sina mtu. Haiwezekani ukaja hapa Muhimbili ukaingia wewe wodini ukatapeli. Sina mtu mkuu kweli. Mwananchi aliyetaka kutapeliwa alieleza ilivyokuwa. Mimi naitwa Sada Ramadhani Msogoti. Nilikuja kwa ajili ya mgonjwa wangu alikuwa amelazwa Mwamsela. Nikafika kule odini sikumuona mgonjwa wangu. Ikabidi wakaniambia yuko HDU. Ehe, HDU. Nikuingia mle mkuhamaki nikaanza kulia. Kwenye kuhamaki kuanza kulia ndio nikakutana na huyu akanifuata pale pale kwa mgonjwa. Ndio akaanza kunipa dadasa kwamba wewe mgonjwa wako huyu anatakiwa apate huduma haraka. Huduma haraka unatumia bima? Nikamwambia situmii bima, natumia pesa kwa ajili ya kufanya kumkimu nani mgonjwa wangu. Sasa unatakiwa utoe pesa haraka ili mgonjwa ahudumiwe, apewe sindano haraka sana ili awe vizuri. Ehe, ndio akasemaje, basi twende tutelemke wapi? Telemke chini. Nikamwambia mimi pesa sina. Pesa anafanyaga malipo kaka yangu. Ndio akawa tunakuja huku chini anaongea naye. Kufika pale ndo walinzi wakawa wamemuona. Pia Aligaesha ametoa rai kwa wananchi wote wanaojihusisha na kutapeli wananchi katika eneo hilo la hospitali na maeneo mengine kuacha mara moja. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.